The Son and the Holy Spirit say amen. Amen. Very good. Point number one. Mimi sina shida nasikia watu wengine wanakuja hapa. Watu wafupi hivi kama pygmies. Sijui Kenya kuna pygmies. Wanaanza kustumu Ruto. Ati sijui Ruto na Raila ndo wamekula Kenya. My friend, wewe unjui wewe ni squatter Kenya. Yes. Title deed ya Kenya. Iko na jina ya Jaramogi Oginga Odinga na Mzee Jomo Kenyatta. Wakati hao wazee walikuwa wanapigana ukoloni, wakitafuta mali. Wewe baba yako alikuwa muoga, alikuwa anatafuta wanawake wenye matau kubwa huko Kisumu. Sasa umekuja Jakaranda hapa kuongelesha microphone. Unastumu baba ya mtu mwenye alishatengeneza. Wanasema ati yo Adani amenunua Jomo Kenyatta International Airport. Ati Adani aende. Sasa William Samoei Ruto aseme, aya wewe umekataa Adani asinunue. Aya tumekuacha wewe nunua. Uko na pesa ya kununua Adani? Kitu ya kwanza inafaa ujue. Hao watu wa mlima. Hao wakora wa siasa. Hao watu wametukona miaka nenda miaka rudi. Sasa Ruto amesimama na sisi. Mtu slolana mwenye anatumia kile kama helmet anakuja hapa. Anaongea ujinga hapa. Sasa unaona wila zamu ya Ruto ametufanyia favor. Wajaluo ndio wale wamenunua Jomo Kenyatta International Airport. Adani si ni mjaluo. Kwani kuna muhindi anaitwa Adani? Mjaluo ashanunua Jomo Kenyatta International Airport. Akapea jina ya shosho yake. Anaita Adani. Wewe bado uko hapo unapiga kelele ati yo Ruto ameuza Adani, ameuza airport. Airport na wewe hata shamba ya kwenu hauna. Mimi nataka niwaambie kama kuna kabila wanafaa kudhulumiwa kisiasa Kenya, ni kabila inaitwa Kikuyu. Hao watu wana bet double chance. Unapata wameweka Ruto huku, wamemwekea nini? Pepe Kale Mbutalukansu nyuma yake. Wameweka Raila huku, wameweka mama mwingine nyuma yake. Huyo mama tumemnunulia kitenge kule kitengeana. Sasa anavaa kama mkongo. Na huyu ndio mama mwenye alikanyagia Raila meza wakati wa kivitu. Mnafikiri tu sasa hao. My friend, tulikuwa tuna round hivi. Tulikuwa tuna round. Round hii Raila naenda AU. Akikosa ama pate, Raila narudi kusimama kwa debe. Na akikosa, shida iko tu kwako wewe Mkenya. Kwa hivyo anza kupenda Raila mapema. Kwa sababu Raila kikosa AU, akirudi Kenya, tuna change katiba. Tunasema Kenya wenye wanasimama kwa debe ni watu watatu peke yake. Raila anasimama president, deputy wake, tunachukua mloya. Anakuwa deputy wake. William Samoei Ruto anasimama president. Deputy wake ni ole nyangapuo. Yes. Aya huku kwingine. Na tunaweka sheria. Tunaweka sheria. Ukikataa kupiga kura, unafungwa miaka 8. Hiyo ndio katiba tunataka kubadilisha. Kwa hivyo kama wewe ni Mkenya, tafadhali anza kuomba mapema Raila apite AU ndio turuhusu mtu mwingine asimame Kenya. Kama Raila ataanguka, kaka, kama Raila ataanguka AU, Raila anarudi kusimama Kenya. Kwa sababu wewe unasema ati mtu mwingine anafaa kusimama na wewe mwenyewe huwezi simama. Unataka baba ya nani aende ashindwe? Unataka baba ya nani aende ashindwe? Nyinyi mnafikiri yangu shindwa ni rais. Malala, Cleophas Malala alikuwa anatusi Raila. Alishindwa mpaka kainua mkono. Akasema kumbe Raila ni baba kweli. Kama Raila ameshindwa mara 5 na bado unaona ana dance hivi. Ana dance hivi. Mimi nimeshindwa mara 1 sijaenda choo mwezi mzima. Sasa mnasema Raila aende AU. Mnasema ndio Raila amekula Kenya, Ruto amekula Kenya. Mwingine asimame. Mwingine wewe kuja ushindwe, wewe kuja. Kama umejiamini, kuja ushindwe. Hii Kenya title deed inasoma jina ya watu wawili. Na ndio kwa maana Ruto alienda kuomba loan China. Akaambiwa aende Ruto na mwenye hii title deed. Akakujia Raila. Ulikuwa unataka chukue nani? Mimi nataka niwaambie wa Kenya. Watu wenye hawataki Raila Molo Odinga. Kama umeweka Raila Molo Odinga kwa mdomo yako
na wewe ni mtu wa pikipiki. My friend, chunga. Chunga sana. Raila apigangi watu. Mwenye anapiganga watu anaitwa God the Holy Spirit ya Raila. Huyo ndiye atakupiga. Ukianguka na pikipiki Raila ndiye amekuangusha. Kwani ulikuwa mbeba Raila? Mimi nataka watu wa boda boda wenye wako hapa. Makanga wenye wako hapa. Mkome Raila kwa mdomo yenu.